kupiga tu 10 nil bana. Nitu niko maunenge, tangu jana ndio jadishi. Economy na ndio hiyo. Keja ndio hiyo na ningoja. Bills za nari, waba. Landlord na nowest jamlipa rent. Na niko shua tu leo ama kesho. Lazima nakuja kutenga keja yangu. Sasa sijote ikitingu kule minda enda kukaa walaya. Sina mandugo wa mamuru na jone za nyokolea saina hii ekonomi. Maisha na mani nifikisha. Mimi tuna Mungu wangu. Halo, ni aje jini? Ah, fiti, fiti. Mambia, peleke na rada. Mimi niko fiti. Aha. So nikuwa nauliza, umepanga aje story ya lunch? Ah, ya, pia, sina form, labda unipeleke na rada. Oh, sawa, mimi niko naona aje. Yeah. Sasa si, tu contribute chuani chuani kuliko tutue dhati, bo, but at least load kule kitu fiti. Ah, ya, mtena saibu nye kumepaka. Ah, haina shida, tutangangana, tu, tunajaribu tu, kila mtu anajaribu. Sindio sasa, alafu sasa ndio nipigie jonte, tupige na yeye sasa tupange kutaenda aje. Awola. Sifiti basi, siacha nistue jonte. Umesema ni chwani. Chwani. Nipige mana alafu kuwete na mbogeza. Zi. Najua vinye kuko bro, ekonomi imepanda, siwe peke yako. Awola. Sifiti basi. Na poa. Sa. John De Rada. Unasema aje? Saa form ya lunch ni gani juu? Mimi nimebonga na swara na tumeamua tutatoa chwani chwani tukule. Asivo bro, sika uko pabaya, si ndio maana tumetolea niani ado. So tupike at least kitu fiti, maybe kaskuma hivi, ugali kama yai. Lakini usijali bro, si tunatoa tu do. Lazima tudishi bana. Unacheki. Ati? Oh, ni fiti basi, sawa, si tutakuja tu. Sindio, sawa basi, si tutakam. So we fanya aje? We panga panga, hapo anza kupanga panga, si tunakam. Hivyo iko fiti, sindio? Haya, fiti bro. Shosho yangu. Ay, shosho yangu hezi niacha hivyo, hezi niacha hivyo shosho. Nini mikajonte? Mama gima aji shosho yangu amekufa hivyo. Wah, aji shosho yako amekufa. Amekufa hata mandugu zangu wanafaa kuja tuomboleze. Wah, pole. Sana atakuwa nitaka babashi wali. Usijali kila kitu itakuwa sawa sawa. Sawa. Hey, shosho. Hey. Ay, shosho yangu. Sasa dili shaibana. Chanda afuta uswara na kuanga na maswara mingi. Hey dili meibana, kome kitu ni hivi?
Nando najifanyanga na jua lakini leo najua jui. Sora chukua simu bana. Hello Jote. Rada. Rada safi. Oh, so Sora najui kuaje. So suliko mebonga na mnakaa mipi mtaa kwangu. Yeah. So ndaka ikuwe hivi. Usi kuja nikona kuja hipi ya masherehe hapa sawa. Aye, cheki kuwe kuja tuko umetulio, sikuja kuna tachisha bana, umesikia? Wala maina wazi. Sawa wazi. Shukran bro. Wow, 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 nafanyi ike jangu ni chafu. Eh, mbuni ipange mbio mbio before mamori. Kitu. Hadiwezi banja juu yake, asha fika man na tina. Kunywa pole, kunywa pole. Juki jachelewa. Alafu sasa, nandume kakaranga fiti. Venye nafa bro. Hele ume jaribu, kwa ume bugu. Ndayana miyachi. Uwe. Akima kuja masamu. Uwe, boys. Saba, sikupa kuja basi tuanze. Mwani masatu. Hey bro. Kwani mgema kisifiwa tembo linatia maji? Ndio limepigwa na kacha hapo. Ndio ile mseme. Hapana. Wewe na venye tu hapo umeng'ang'ana umefanya fiti. Sasa hapa sijui umeharibu. Ni wapi ulianda mbaya? Mume huyo hadi afai kuoa maana kwa hivi tu. Wewe mshakukanisha. Wewe cheki tu alafu sasa hapo kwa ugali na uichachisha tu. Kiharakisha masaa mbaya masaa mayai kwa mimi mpiku inakaa nyama bana aduna ziyekelea tu hapa juu tuanze kukula bana mimi nasikia njaa. Oya rada oh tunaishe hiyo maji mbio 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 teke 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 bana konjaa mko maunenge mama we kiharakisha bana mimi nasikia njaa amani kule juu ini around ini around tu bana na soma kia kina nani. Tulia, tulia bro, ni nini? Hiyo ni round. Kubata. Na Friday ule manzi yako. Ya. Usikio manzi ni mpeleka na rada. Yeah. Akangoa, alafu na mpata aki dance man kwa road show ndo apatiwe biscuit man na katisho. Sinilikuambia, huko na ufala, buda change look bana, change look. Faymad ni tena.
Change look. Hadi azitembea na wewe ukiwa hivyo. Badilisha look kafiti. Kwanza tuacha tubone man kwanza dafu. Human mwingine. Sawa basi. Human mwingine baadaye lakini mimi nishakwambia change look. Sawa. Yo kibro. Habari ya masiku? Nzuri sana lakini. Hata kama ni sherehe si mtu ulipa bills kwanza. Mbaka pole pole. Na nani alikuwa anabisha man masake Roma? Man ni landlord anakuanga mtiaji man. Na wewe landlord wako anateta bana hakuja sange vunja mlango adunge lala nje. Sasa si niko wake lakini najua nilimwambia aje. Usho amegenya sasa naona. Hai buda ata genya ndo utati bro. Yuni kanila ma kujitakia bro. Msikure hilo. Lazima niwishi kuna ujanja. Naona wenye kono minakawe. Yuhu ni ufala uko nae. Shoshua megenya. Yuhu ujinga. Hei buda. Kwa vizuko buda. Wenye tukulei na kila mduende kwake. Kante nizo ni gani. Kuna round two man kumbuka. Nawe kwenye ni huko. Meanga fili. Action.